Naam, na siku ya leo Kenya Kwanza wakiongozwa na kinara wa UDA William Samoei Ruto watakuwa wanafanya mkutano mkubwa hapa Kasarani jijini Nairobi siku ya leo, na ni mkutano ambao utakuwa unafanyika kumwidhinisha kinara wa UDA William Samoei Ruto kuitisha kiti cha urais kupitia fugufugu la Kenya Kwanza. Na siku ya leo kama vile unaanza kuona, watu wengi wameweza kujaa hapa Kasarani. Kuna watu zaidi ya viongozi zaidi wa ya 1,500 ambao watakuwa wanamuidhinisha kinara wa UDA William Samoei Ruto kugombea kiti cha urais hapo mwezi wa 8 tarehe 9 mwaka wa 2022. Na unafahamu kwamba huu ndio mkutano wa kwanza wa chama cha UDA pamoja na Kenya Kwanza kufanya national delegate. Lakini pia unafahamu kwamba siku ya leo ndio siku ambayo William Samoei Ruto atakuwa anaigura ama anayama chama cha Jubilee rasmi, kwa sababu alikuwa bado hajaama chama cha Jubilee, na siku ya leo kwamba ndio atakuwa anahama chama cha Jubilee na aweze kugura na kwenda chama chake cha Azimio ama chama chake cha UDA.